Sana makopolo hapa manze na kabla mwaka isonge sana 2023 kuna vitu already tushaweka hapa hivi ndani ya archives. We are not forgetting these ones. For example, jamaa wa kufiga fireworks Wangige. Hai, how do you forget him? Kama alikuwa na kazi ya kujaza watu kwa club. Yeye alikuwa akafanya kazi ya kufuza watu kwa club. Jamaa se voya wazi the juice kaenda sideways. Wah! Wangi watu walikuwa wameona nika Yesu ameteremka. Yeah, ratatatata. Jonte toka na bib. Ratatata. Jonte mzingo usisahau. Riaba. Toa toa. Ai ule. Ai siku ya kiyama kayuba. Gai karubeta. It must have been a very crazy scene. But sasa kuna unajua kila ndugu na vile alikuwa anataka kuvusha mwaka. Yeah? Not forgetting the club ilikuwa ina own an accommodation place. It was a bar and restaurant and accommodation. Yes? So wewe vile ulikuwa anataka kuvusha mwaka kwa kanisa ama wewe vile ulikuwa anataka kuvusha mwaka kwa concerts with cheers and cheers in your friends. Kuna mwenye ulikuwa anataka kuvusha mwaka ndani ya accommodation. So he was there like wakamau. Unajua ni Wangige. Wakamau. Unajua taroria. Ya embarrassed ndio nilibebwaga. Hii bwaka nataka nijenge two bedroom flats pale kwangu. Ile bado anaonesho. Lakini bado nilikuwa na ile ingine ya Kikuyu. Hiyo ndio nilikuwa fikiria nimalize sasa niweke hapo. Imebakisha tairo na vitu kidogo pale kama PVC. Lakini tutaweka hiyo yote mwaka ikiruka. Lakini for now unaona imebakia dakika imebakia sekunde sasa hata imebakia sekunde 30 ni wakabawe. Fanya maneno. Alafu inje watu wanaanza kuika. 5 3 4 3 2 1. Aliko pale naye kama uzazi unajua ni wakati. Rato to to wakamau. Hata daki.